So, class? Yes. Mko salama? Yes. Hai, kama naona kwa mko salama, si ndio? Yes. So, leo nafikiri tuzidi speaking about it now. Mko sawa? Yes. Ah, mko salama. Tusome nani juzi? Ndio. Ah, tusome kuhusu past tense, ni kweli? Yes. So, simu napigwa, nani anapiga simu sasa hivi sasa? Oh, sorry. Nani teacher please? One minute please. Kidogo then teacher. No. Yes, and teacher. Oh, I'm in class. Ah, should come here stuff for me. Oh, sorry. Just come here right now, teacher. Okay then. Oh, please. I'm sorry students. I'm still a call from the teachers in the office. We are having a meeting, teachers meeting. So, I will leave you with some work. So far, page 52. Activity 1 and activity 2. Please ensure you do that homework, isn't it? Yes. I will come later. Perfect. Yes. Be in charge. I'm going to ask you. Sasa hivi tumekuja kwa meza hapo confirm kazi yenu kidogo ndio nikuje huko mko kuniita huko. Kaita. Hata huyo tsoge ataenda twende. Twende. Hata ni kosa mtajuu twende. Yeye kibada kwa ndanganya leo utajuu juu. No. Doyo. Kibuna. Kidudu kuja hapa. Kuja. Uchadi amekuroga mbona mamuda ale. Wewe kidudu kuja. Chuma kuja kibunda. Kibunda amekuroga ndio confuse jina toka. Eh, kidudu kuja. Toka mbele. Yole. Ati mbona sema nimeongea na mtu wako wewe? Wewe, nimeambia unini? Hakuna. Nimeambia chora kidogo. Ni mwambie unini. Si nilikuwa nimemweka hapa. Eh, sasa alikuwa eti nani? Mwanae alikuwa mbinga gani? Eh. Mwanaenda. That's doing it here. Je, sija wapi? Ex mwenyewe wako wapi? Si umesema ex ni bibi miaka ama? Eh. Siji si umeambia kwa na ex. Hali mtu amejuka aje? Ni sio ni mali yako? Sasa unaona wapi kwa shida? Yeye kaza siki ni kuna sababu kwa kwa ex. Ah wewe unanigeuzu ndaka nipigwe chakula masi. Yeye mzee, yani kaza yoka kama ni mjeje ndio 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 siki yeye. Chaje juna. Hiyo vitabu. Haya. Sio yeye kwa sababu kuna ex hapa. Hizi ungekuomba ungechapati ex.
Kata si mga hekto hiyo kunambia pa ito mga hekto. Unafagia, unamoa takataka, unarudisha tena. Unafagia, unamoa takataka. Cha, siwaambia wale wanafunzi. Hakuna. Wana mikopo na kwa mtu mwanzo kwa kuja kwa cha, unkala ziunge. No, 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 no. Fagia. Please. Nani fagia? No fagia, unamoa, unafagia unamoa. Bado ndakwambia sawa. Tena ndio problem na hivi sasa hivi. Wale leo kimeniama kaza. Sana niambie nikuwe na mdomo. Sana nimeacha kwa peke yangu mimi. Kurudisha kufagia, kurudisha kufagia. Mimi nimetoka na class. No, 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 no. Kurudisha kufagia, kurudisha kufagia. Ah, pia mimi naenda, mimi na Mr. Siezani na yeye.